Esther alipata neema ya Mungu na akafikishwa mahali, alafu suddenly Esther neema ikaondoka, akawa hana tena, lakini amebaki kwenye nafasi. Do you know it is possible for you to remain pastor and the grace is no longer there? If you reach that dimension now, utaanza kuwafanya watu waamie dini B. That's where now start to establish new system. Washirika watatunzwa tena na neema ya Mungu. Wewe ndio utaanza kuhakikisha unawatunza. Hallelujah. Ninyi hamjawahi kukutana na watu ambao neema ya Mungu imeondoka juu yao. You can be a bishop and the grace of God is already moved out of you. That napozungumzia neema, I'm not talking this general grace, that specific, kile kitu Mungu alichokiona kwake akamuita kimeondoka, ule moyo wa unyenyekevu, ule moyo wa humbleness unaosukuma Mungu kutembea naye umeondoka. Kwa hiyo amebaki Ichabod. Utukufu wa Mungu haupo tena. Huyu kesho ataanza kukupa taratibu za kanisa. Kanisa langu, ukiingia kama utatoa fungu la 10 tutakufukuza. Haleluya. Kumbe fungu la 10. Usikute na haribu. Please. Wachungaji, maapostolo, mnaniruhusu. Listen. Kumbe fungu la 10, neema ikiwa juu yako na ukawa na majibu ya watu na maisha yao yakawa yanafunguka, hawataleta tu fungu la 10, wataleta fungu la 70. Neema ya Esther ikaondoka, alafu uhitaji ukaja. Kumbuka, neema hii itakusaidia wakati wa uhitaji. Nao neema haipo, Wayahudi wanataka kuuawa. The grace is already left, huh? And now Wayahudi wauawe. Neema hana, analetewa taarifa, ndugu yetu Esther uliyeka kwenye kiti hicho, Mungu alikuweka mwanangu Mordekai. Kumbuka Esther alikaa kwenye ile nafasi kwa sababu ya mbili kubwa, yani neema yake ilikuwa kwenye siri kuu hizi mbili. One is purity, usafi, kwa sababu Esther alikuwa nani? Malibikira, alijitunza. So purity bring Esther in that dimension. Number two is spirituality, ukiroho. Utagundua Esther alipofika ikulu hatuonyeshwi bidii yake ya kuomba kama alivyokuwa anaomba na Mordekai. Kwa hiyo neema iliyokuwa juu yake ikadisorate. Kama alikuwa anaitwa kwa mfalme akawa haitwi tena. Sasa maandiko yanatuonyesha kilichotokea ni nini? Uhitaji ukatokea, amani yameinuka. Na amani yameinuka kwa lengo la kuwaua Wayahudi wote. Na barua imeandikwa na muhuri umepigwa. Esther analetewa mezani, anasema kwa kweli sina cha kufanya. Sina hiyo neema ya kuwasaidia. Alafu Mordekai anamkumbusha, anasema hukujua ya kwamba umekaa kwenye kiti hicho kwa wakati kama huu. That means you were there. Umefikishwa hapo, umepewa neema hiyo kwa ajili ya wakati huu. Mungu alikuwa anaangalia akagundua ya kwamba kuna wakati Wayahudi watapigwa, kuna wakati Wayahudi watatafutwa. Nao namchagua mtu ambaye ni safi na wa maombi. Usafi kasha achana nao, maana ni mume wa mtu sasa, na hata maombi ameyakataa. Neema imeondoka, uhitaji umekuja. Halafu anasema kamwambie mimi sina cha kufanya. Mordekai anasema you are not serious, you are not serious. Uliletwa kwa wakati kama huu. Uweze kutuambia majibu ya namna hiyo? Kamwambieni Esther, ikiwa yeye atakataa, tunajua neema bado ipo.
si yeye sio peke yake, Mungu atatengeneza mfumo mwingine ambao utainua wengine, lakini awe na uhakika yeye na nyumba yake. Angalieni mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likaibuka ndani yake. Asema lakini yeye na nyumba yake wataangamizwa. Esther akasema, Mungu wangu, siwezi kurizika. Do you know it's very easy to relax and the time of grace. Na wengi ndio wamepoteza neema zao hapo. Do you know, hii neema juu ya neema itakagi kurizika. Hii inakuwajibisha. Ndio anasema mkisogelee kiti cha neema, you have to make a certain responsibility. Hii haina kukana kusema Bwana atafanya. Hii ina wajibu wake juu yake. Anasema sasa sina cha kuwasaidia tena. I cannot help you. Sasa sikiliza sasa. Mwambieni ataangamia yeye na nyumba yake. Angalieni sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu. Shina la uchungu lisije likaibuka ndani yake akawakwaza na wengine. Can imagine. Esther akamwambia, anyway it's fine. Nimeona sasa tayari uwajibu ni mgumu. Waambie wakafunge. Wafunge siku tatu, usiku na mchana, hadi kondoo na mbuzi na kila walichonacho wafunge. Anasema nimeamua kurudi kwenye wajibu. Kama mezani kulikuwa na chakula, sitakula tena, kwa sababu neema ili nisahulisha mimi ni nani. Kuna saa Mungu anaweza kukupa fedha ukajisahau katikati ya hizo fedha, ukajikuta kuna maisha unaanza kuyaishi ya zinaa, maisha unaanza kuyaishi na unafikiri utafika hivyo milele. Kumbuka kuna kupungukiwa na neema, shortage of grace. Mungu anaweza kukupa kipawa ukaimba sana and you are very famous everywhere and suddenly ukajisahau, immediately you become shortage of grace. Alafu wakati wa uhitaji, kuna saa utahitajika uimbe, alafu unashangaa huna cha kuimba. Familia nzima inakuangalia utoe msaada, huna cha kuapa, huna cha kuambia, manake umepungukiwa na neema ya Mungu. Na kila mtu anakuangalia anasema ni wewe tu umebaki kusema. Usiposema wewe, wote tunaangamia. Wewe peke yako ndo umebaki. Peke yako ndo umebaki, peke yako. Yani ulisimamishwa kwenye hiyo familia peke yako. Kuna watu mkimwacha Mungu hapa, familia nzima imekufa. Kuna watu mkijisahau kidogo kwa habari ya kutembea kwenu na Mungu, angalia ni watu wangapi ambao hatima zao zitavurugika. Wakati wa utaji unakuja, lakini mtu amepungukiwa na neema ya Mungu, hana majibu, hawezi kusema, hawezi kusaidia. Na kilichosababisha ni nini? Kuacha wajibu. Anasema kisogereeni kiti cha neema, ili ya kwamba mkapate neema itakayowasaidia wakati wa mahitaji. Hii sio neema ya kusema, neema ya dunia nzima, neema no. Hii ni neema inayowajibisha watu. Any doctrine of grace that make you lazy, it's a fake one. Waambie Wayahudi wakusanyike wote, wakae wafunge siku tatu, usiku na mchana. Anasema na kuku nao wafunge, na ng'ombe nao wafunge. Amekosa neema mpaka mahali ambapo viumbe vingine vinabidi viteseke. He involve even gods in prayer. He involve even chickens in prayer. He involve everyone in prayer. Wote wakaingia kwenye mfungo siku tatu, na yeye akijitakasa. Alafu anasema hii na jaribu ya mwisho, sijui kama itajibiwa, nitaingia kinyume cha taratibu. Nikipona nipone, nikifa nife. Angalia usipungukiwe na neema ya Mungu. Kuna mahali utahitaji uwajibu la hiyo wa huo ukoo, watu watakimbia, watakufa, sijui watasema nini. Angalia usipungukiwe na neema ya Mungu. Kuna mahali utahitaji uwajibu la kanisani. You are only answer of the church. Kanisa zima linakuangalia, utasema nini mchungaji? And yet the grace is shortage.
ameshashuka kwenye kiwango cha neema. Kuku wakaingia mfungo, kondoo wakaingia mfungo, ng'ombe wakaingia mfungo, wote wakafunga. Mungu naye ni wa rehema, wa rehema sana. Akanyooshewa fimbo akapona. Kuna vitu ukiviacha immediately you become the shortage of grace. Na lazima hata si watumishi tulioko hapa tujue kabisa kwamba there are times you have to check yourself, are you growing in grace? Unakuwa katika neema, unaongezeka katika neema, or you are stagnant in what we call grace. Lesilia baronda kaperia sopra adika. Kuna watu ambao Mungu anataka wainue kama alivyoinua kina Esther, hawainue kama alivyoinua kina Daudi, hainue kama alivyoinua watu wengine. Lakini nisikilize, there is a price to pay. Afrika nzima iko kwenye uhitaji, lakini mwenye neema hana cha kujibu. Na yamkini yuko hapa leo, yamkini yuko hapa leo, hajui. Tanzania nzima iko kwenye uhitaji na mwenye neema amepungukiwa, hana habari. Na yamkini yuko hapa leo, kanisa zima liko kwenye uhitaji na mwenye neema yuko hapa leo, ama ananifuatilia online, na amepungukiwa na hiyo neema na wala hawana habari. Familia nzima ipo kwenye uhitaji na mwenye neema amepungukiwa na hiyo neema wala hana habari. God is want you to cry tonight. Kesho nitakuonyesha, napomalizia kesho, neema ya Mungu inayoachiliwa kwako itakuletea matokeo ya namna gani? What's the result of that grace? Ndugu zangu, siongelei neema ya jumla. I'm talking about specific grace, what God brought you to do in this earth. Paulo ametuonyesha. Check yourself right now, wherever you are. Kuna watu mko hapa mmebeba hatima sio ya Tanzania, ni ya dunia. Dunia. You see yourself, dunia inatakiwa ikusikie. Kuna watu mko hapa mmebeba hatima ya Afrika nzima, wengine ni Kenya hii nzima, mnanisikiliza sehemu mbalimbali. Angalia usikute umepungukiwa tayari na neema. You can cry today. Shalabreka paroma celebrate baboka paya Lebrenda bakopeli ama mose prehete ba telibrehenta lababosaka. Sawa sawa na uzito wako, uzito wa ulichobebeshwa, you can pray.